watoto wa mjambo, mko fresh, mko poa. Mgeni wetu wa heshima, Madam Zoni, Madam Director, Dr. Purity, staff wenzangu wa museum, wageni, wale walikuwa wote, labda ni kuwakaribisha Nairobi National Museum. Maonyesho mnayoona hapa yamefanywa na vijana wanaoitwa Tatu Creatives wakishirikiana na Nature Kenya na National Museums of Kenya, na ningependa kuwapongeza. Tuwape makofi ya vijana tafadhali. Hawa vijana walifanya hii kazi zaidi ya miezi mitatu wakifanya hapa hapa kwa uvumilivu, very creative team, very dedicated. Na sisi kama Nairobi National Museum, juhudi letu ni kuhakikisha ya kwamba vijana kama hawa tunawapatia nafasi ya kuweza kuonyesha their skills, their talent, ndio waweze kufanikiwa zaidi. Kwa hivyo langu kwa kifupi ni kuwakaribisha nyote hapa na kwa hakikishia ya kwamba tutazidi kushirikiana na vijana wote ambao wako na talanta katika mambo ya art. Kwa haya machache, karibuni sana, asanteni.